Shalom shalom bwana Yesu asifiwe wa watu wa Mungu. Karibu hii ni online church. Kama wewe ni mgeni ninakukaribisha sana. Mungu akubariki. Upo mahali sahihi. Usisahau kusubscribe, uh, kushare video mbalimbali mbali, na kusupport kazi hii kwa sadaka zako ili video nyingi zaidi ziendelee kuletwa katika hii na watu waokolewe. Thawabu yako utaipata mbinguni mtu Mungu. Haleluya. Uh, leo tumepata neema ya kuangalia kuhusu nyama. Haleluya nyama za buchani nyama za ng'ombe ah sijui kuhusu nyama za mbuzi lakini kwa kuwa mimi ni waga ndio napenda kununua hizo nyama na ndio hizo watu wanapenda kununua sana mabuchani ambazo ni rahisi kuzifikia ndio hizo nataka kuzi kuziongelea hapo kwa sababu hata kwenye ndoto nilipokea ilikuwa ni nyama ya ng'ombe haleluya mhm mm kwa hiyo ninasema hivi kwa ule ambaye anaweza akasema akanuliza vipi nyama ya mbuzi hapo sijajua okay uh, hapa juzi kati niliendaga sokoni kununua nyama mm. sasa cha ajabu huko buchani u, yani hilo bucha ambao nimeenda kuna mabucha mengi lakini nikaenda tu hilo bucha nikaenda pale kwenda kununua hiyo nyama lakini muuza nyama alikuwa hayupo yani nikamkuta pale mama mwingine anasubiria tumesubiria kwa muda mrefu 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 huyo muuza nyama hayupo mm haya bana tukasubiria tumesubiria ghafla akaje amepita mbaba huyo mbaba kulikuwa na watu wafanya biashara wengine kama unavyojua sokoni kulivo kuna watu wana, wana, wana matunda wengine nyanya hivyo egana sasa kuna mbaba mwingine akawa anapita pale anaonekanaule bucha umeubhybabaknapt huko mbele sasa kwenye kupita kuna mbaba pale mbele alikuwa na biashara yake anapangapanga panga

sasa yule mu, yule baba akaingia mule sio bucha lake akaingia tu kumsaidia sasa wakati anapima pima nyama sio unajua yule mtu kama anapima afu anakuchungulia hivi kwa jicho yani amegeukia mizani anakatakata nyama pale kwenye kaunta lakini yani kama a, kuna jicho la, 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 la pembeni anaibia ananichungulia na mimi namuona ni mm, pale mashaka nikaingia akambe mbona nikaongea mbona nanichungulia hivi uenda kuna kitu anachokifanya ambacho sio sahihi kwa sababu mtu mpaka unachungulia ile jicho la pembeni maybe unahisi kama umeshtukiwa au unakuwa huna huna yani una wasiwasi hivyo akawa ananichungulia hivi anakata hivi anaibibia anaeka nyama hivyo yani sio kama mtu ambaye yuko comfortable na mimi mm. mimi sikusikutilia maana akapima ile nyama nikaondoka ne, sasa tulivyofika nyumbani kwenye kuikata ile nyama mm

koja tuhivo niipike nikachka eh. Sasa cha ajabu tumekuja kuja kula hiyo nyama yaani tumbo limekurogeka ilika eh. wangu akaalisha na mimi nikaalisha sasa tuachie hapo tuja huku kwenye ndoto nikaja nikapokea ndoto

Yaani kwenye kupima ananijasia nyama nyingi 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 eh. Yaani sibili kwa hata ni kilo moja sio ni kiasi gani ila nilikuwa naona si kama kile kipimo ambacho nilikuwa nime request eh. Nikawa naona ananijasia nyama nyingi nyingi ah nikaanza kushtuka nikasema ah huyu ananipimia nyama yote kwa sababu gani wakati mimi nimemwambia hivi ananipimia na niangalia kwa ma kwa mashaka hivi. Yaani kama hivyo ah. Sasa ghafa cha ajabu nikaona tena yani kama nimetoka ile sehemu kwenye ile ile, ile sehemu ya buchani yani kama ninaingia tena upya yani ile hela eh, ambao nimesha nikaona tena ipo mikononi nikaenda kusema pale pembeni nikaambia kaka ninaweza nikapata nyama eh. Yaani ile nyama aloniongezea lonipima hakunipa tena mimi Yaani kama kuna mtu alimpa pale pembeni Sio kama naeleweka hmm

huenda ana mpango mbaya nawe huyo mtu au huyo nyama alipewa bule au hiyo nyama inaitilafu eh, mtu anakuongezea kitu yaani kitu ambacho kupita kiasi uendeko kitukiba kwa mfano wale wanaunwaga utumbo eh, utumbo mi silagi nimeacha kula muda mda tue eh,

ufahamu wangu huko kwenye ndoto nikawa najua hii nyama si nyama ya kawaida kwa nini wananikea hivi sasa hapo nilikuwa nimesha ni kama nimepokea hiyo ndoto baada ya kula hiyo nyama eh nikawa sasa na, naunganisha matokeo kwa nini tulialisha kwa nini hivi eh? na pia kuna ushuhuda nilikutana nao kwamba eh Mungu alikuwa anamwambia ana, ana huyo mtumishi wa Mungu katika huo ushuhuda kwamba hmm? Yani kama mtoto wa Mungu amekula kitu cha ajabu eh

ingoao kuangamize atasafisha tumbo lako sasa matokeo yake ya kimwili ndipo utaenda kuarisha eh. au kama wengine wanatapika eh. lakini manyingi ni kuarisha ni utasikia tumbo limekorogeka afu utaenda kuarisha mpaka chakula chote kile kiishe na ndicho kichotokea kwetu eh. mangu akanza eh

yani hii mwezi wa septemba na kuelekea huko mpaka mwezi wa kumi na mbili asasa hii septemba ni miezi ambayo uh, wana wa septemba ni, ni miezi ambayo wanabadilisha zile nyama za buchani yani wanaweka nyama za viungo vya binadamu yani wewe ni kini macho tuseme utaona kama ni nyama kule buchani lakini si nyama ni nyama za watu He? nasasa nikipiga nikifatiza nilivyokumbuka huo shuda nikipiga matukio te nikaja kagundua aha kumbe huu ndio ule mwezi ambao wanafanya hayo mambo yao mipango yao ndio hiyo kwa hiyo sasa mimi nikaja nikasema sasa nunua nyama tena eh, kwa sababu mungu ame kwanza pale aliniepusha dukani yn yani, pale buchani yani yule muuza bucha akuja muda mrefu ilikuwa nitakiwa mimi niondoke pale lakini nikakaa akaja mpaka muuza bucha wa bucha lingine eh. naye bado kuna ishara kwa nafanya Mungu alikuwa anaongea na mimi tu sema binadamu sasa tunashindwa kuelewa ishara au Mungu anafuongea na sisi tunakuwa na mioyo migumu sio hivyo nikaletwa na ndoto yani aha ni kwenye kukata nyama pia kwa sababu kuna ushuhuda pia unasema yani kama nyama ukiona au kitu latake imebadilika

sasa, mimi kwenye nyama nikawa na tafakari sasa haya matukio yani baada ya kutokea hili tukio nikawa na tafakari nikawa nasema sasa ah

ikufanya hivo eh. sasa kama ujaomba ni hatari sana eh. kwa wale wanaomba ndio mungu ataeka maji yake hivo kusafisha matumbu utashangaa unaarisha au natapika. tapika jua hapo mungu anasafisha tumbo lako ili usipatwe na madhara kile ulichokula mm -hmm. kwa hiyo kupitia ushuhuda huu mfupi ninaamini mtu wa mungu utakuwa umeokota kitu washirikishe na wengine eh